Kweli wacheni niwaambie wa mama tunapitia aligumu na tunapitia mateso. Hasa ukijulikana hauna wazazi. Unapitia kipindi kigumu. Mimi niliingia kwa ndoa mwaka wa 93. Nilikuwa na miaka 19. Hivi sasa hivi niko na miaka 20. Sasa hivi niko na miaka 47. Mungu amenifanikisha na kunibariki na watoto 8. Wavulana 5, wasichana 3. Tangu nimetoka kwa ndoa, nimeolewa na nikatoka kwa ndoa niko na miaka 10. Huu nimeshika na 11. Nilipitia kwa mateso. Mimi wazazi wangu waliniacha nikiwa na miaka 2. Nikalewa na nyanya. Nyanya akaniacha ndio yani 03 akaniacha. Nikabaki peke yangu. Lakini nilikuwa katika ndoa. Ndoa ya kilio na mateso. Hakuna yani siku naweza kusema ilikuwa ya furaha. Nilivumilia. Lakini ikafika mwisho. Siku moja nikamwambia Mungu, mali imefika. Ingilia kati katika hii ndoa. Uingilie kati. Kama ni yangu Mungu ipatie amana, kama si yangu nionyeshe vile nitafanya. Nilipigwa. Nikanyang'anywa nguo zote. Kama kuna wanaume hapa mtanisamehe. Na niko kwa siku zangu mpaka nguo ya ndani nikanyang'anywa. Nikajinyonga usiku mmoja mara 2 na sikufa. Niko hai. Huyo ni Mungu. Hadi mtoto wangu yule wa kwanza akawa anatoka shuleni, ananiona vile nilikuwa nimenyongwa. Ananibambua akiniuliza, "Kwani mama baba ndio amekunyonga?" Sikukubali kumwambia nini kiliendelea. Haya yote nilipitia, lakini nilipotoka katika ile ndoa niko na amani. Hiyo miaka na mimi ndio ninalea wale watoto. Baba yao hajui wanakula nini? Wanakunywa nini? Wanasoma vipi? Ni mimi peke yangu. Na hata nikapiga simu leo hii au watoto wakamka kapiga, mimi hata simpigiaje simu. Nilimwachia Mungu ashughulike na yeye. Na watoto wakipiga simu wanaambiwaga, "Ekeni vidole kwa mdomo na mlale." Hivyo wote wanajibiwa. Kama ni kupigwa, unajua kupigwa? Nilipigwa nikazirai saa 8 ya mchana, nikaamka saa 9 kuna pambazuka. Na niko na mtoto wa miezi 3. Nanyonyesha. Nimewekwa alama hicho kidole kilivunjwa. Haya meno haya yalikuwa yamefungwa na nini na waya. Huko ni kupigwa. Na niko hai. Na nimejinyonga sijakufa, niko hai. Kwa hivyo msijali wa mama. Na kuwa siku ni msione kama ni ajabu. Inakuwa kuna kitu Mungu anaendelea na kutengeneza. Na vile mnasikia kwamba watoto, kilio cha watoto huwa kinagusa mahali. Huyo baba kama amefanya kuacha watoto na madharau, siku moja atakuja kukumbuka. Juzi nasikia bwana ananipigia simu ananiuliza watoto wanaendeleaje. Nikamuuliza, "Leo umewakumbuka?" Hivyo ndio nilimuuliza, "Leo umewakumbuka?" Akaniuliza, "Mimi nimekuuliza si kwa ubaya." Nilikuwa nikanibia vile wanaendelea, kamwambia ni wazima na nikakata simu. Na nikatosheka. Kwa hivyo kama ni kupigwa, mnajua kupigwa na kuteseka, mimi niliyapitia, yangu nayo nibarikiwe.